Yes. Leo nakuletea kitu kizuri kabisa. Hapa kabla ya shughuli watu wanalewa kwanza, watu wanapata vitu. Watu wanajiachia. Tukitoka hapa sasa tunaenda kwenye shughuli yenyewe. Huko sasa ndo utaona vile vitu ambavyo unatakiwa wewe kuona. Kwa hiyo namwambia mama. Oya, yani kama wanawake wangekuwa hawamiliki smartphone wala hawaposti picha zao. Yani wanaume wote wa kibongo tulikuwa tunamiliki visoswani. Amini hiyo. Hiyo ni uongo bwana. Ndio mwambia mama.